Unajua niliona chef anaanzanga kisu hivi. Maani, aunti yangu alikuwa ananiambia tunafaa kwenda kosi ya kununua. Kufunzwa hizi vitu. Kufunzwa tu knife skills. That's where the speed comes in. Kwanza precision. Ukijua venye inashikana. Kwanza mimi sijui venye kisu inashikana. Ulikuwa shule. Ulikuwa shule. Tulifunzwa lakini vile dawa utakuwa utakai. Proportionally cutting. Kaihuri hivi.